Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Mungu juu mbinguni, Mungu moto ambaye anajibu maombi. Unapomuomba anajibu maombi kwa moto, anajibu maombi kwa nguvu, anajibu maombi kwa uwezo. Hivyo mkazi wa maeneo haya unasikia sauti hii, ningependa moja kwa moja twende hadi kwa Mungu kwa neno kuu ya siku ya leo, ndio kwanza tuweze kuendelea. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya na neno la kwamba mstari wa kwanza ya kwamba siku hizo Ezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amosi ndio mbele yake pale akaenda kumfanya kama mwana ndio mbele yake wanaeleza mama yule mwana wa kufa wala utakosa hata hapa ni sawa tu. Akaeleza uso wake kutani, akamwomba Bwana, akasema yeye Bwana kumbuka haya na kusii kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Ezekia akalia sana, ikawa neno Bwana likamjia tena Isaya na akasema enenda kumwambia Ezekia, Bwana Mungu wa Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeona machozi yako na tazama nitaziondoa, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Huyu ni Mungu ambaye anazungumzia kumisha Mungu Ezekia, huyu nabii Isaya ama anazungumzia mtumishi wa Mungu Ezekia ambaye alikuwa ni mfalme katika nchi ya Israeli. Mfalme huyu alifanyia Mungu kazi, lakini katika mahali akapata habari kutoka kwa nabii ya kwamba siku zinakuja, siku hivi karibuni yuko karibu kufa. Hizo ni habari ambazo mtumishi wa mtu wa Mungu nabii Isaya anaonenea mfalme ya kwamba siku inafika utakufa. Ameeleza mambo ya jamii yao, lakini mtumishi wa Mungu na mfalme Ezekia akaamua kujigeuza, akaangalia ukutano kazi wa maeneo haya. Wewe pengine ni wewe umefika mahali umeona kwamba imefika mwisho. Sikia leo kuna sauti ya Mungu ambayo inanena mchana wa leo ya kwamba kwa huo mwisho ambao unaona umefika kuna matumaini tena. Mungu anaponena maishani mwako, basi maisha yabaki vile vile tena. Wewe unajaribu biashara ifanikiwe, unajaribu ndoa pengine ndoa hata ifanikiwe, au una amani katika nyumba yako, mchana wa leo tunaletea habari njema, habari za urejesho ya kwamba unapomtegemea Mungu, unaposikia sauti ya Mwenyezi Mungu, basi maisha yako yabaki vile vile tena. Unaposikia sauti ya Mungu, maisha yako yabaki vile vile tena. Mungu anakupenda, ndio maana anataka uone kesho maisha mazuri. Mungu anakupenda, ndio maana anataka uone kesho maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawapenda wakazi wa maeneo haya. Wewe pengine unaweza kuona hali ambayo sio ya kawaida. Wapenzi, acha niwaambie, wacha tupe habari njema ya kwamba Mungu anawapenda kwa Mungu juu mbinguni. Baba anawapenda sana. Usalama siku mzima siku ya leo. Bora kwa mzima siku ya leo. Leo uko na afya siku ya leo. Mungu anakupenda. Sana anataka kujitukuzia kupitia kwa maisha yako. Anataka kujitukuzia hali ili kwa siku yake ikifika, ajitukuze kupitia kwa maisha yako. Hiyo sare tamaa. Kuna Mungu juu mbinguni ambaye yuko tayari kubadilisha maisha yako. Kuna Mungu juu mbinguni ambaye yuko tayari kubadilisha maisha yako. Hajalishi utikizo wale mbele upi. Unajiona kwa siku ngapi? Lakini kuna Mungu juu mbinguni ambaye yuko tayari kubadilisha sura ya maisha yako. Hajalipitia magonjo. Unapitia sehemu kiasi gani? Wewe unapitia magonjo. Kuna Mungu juu mbinguni ambaye yuko tayari kubadilisha maisha yako. Kuna Mungu juu mbinguni ambaye yuko tayari kubadilisha hali ambazo unapitia. Kuna Mungu juu mbinguni yuko kumtegemea. Yuko unasikia sauti yake. Yuko tayari kubadilisha mtazamo wa maisha yako. Yuko tayari kubadilisha mtazamo wa biashara yako. Yuko tayari kubadilisha ndoa yako. Aje ni siku ngapi? Umepitia ndani ya machozi. Watu wengi mchana wanafurahia, lakini usiku wanaenda kuvita kwa ndoa zao. Mchana wanafurahia, lakini hawana amani kwa nyumba zao. Wana nyumba na mapepo usiku. Mchana wanafurahia kwa biashara, lakini usiku hawana furaha tena. Hapana, hizo ni tumbo za mapepo. Lakini mchana wa leo tunaletea habari njema. Habari za ufalme wa mbinguni. Iwapo unasikia sauti ya Mungu, basi Mungu anakubadilisha maisha yako. Iwapo unasikia neno la Bwana, Mungu anakubadilisha maisha yako. Hatuhubiriwa Kristo pekee, bali tunahubiri injili kwa mataifa yote. Tunahubiri injili kwa watu wote kote duniani. Maana Mungu ni mmoja. Mungu aliyeumba mbingu na dunia ni Mungu mmoja ambaye tunamwabudu mchana wa leo, ambaye tunatangaza habari zake mchana wa leo. Hivyo hapo mbele na mizigo mchana wa leo. Elekeza masaibu yako mbele za elekeza machozi yako mbele za Mungu. Mungu yuko tayari kupanguza machozi yako. Mungu yuko tayari kuondolea lawama. Mungu yuko tayari kuondolea dhiki. Mungu yuko tayari kuondolea machozi ambayo unapitia. Tazama tu mimi Mwenyezi Mungu na kwenda kuelekeza maombi yako mbele za Mungu. Na yuko tayari kuonekania. Bwana asifiwe sana. Wewe pengine uko na mahitaji. Ndio umeogopa kwao utasema nini? Hapana. Leta mahitaji yako mbele za Mungu. Bwana maisha ni yako pekee. Ndio utakapobadilisha maisha yako. Basi utakapobadilisha, ndio ndio utakapobadilisha.
kusikia sauti ya Mungu, lakini mbele za Mungu huko na nafasi. Yeye wapendwa, ni yeye kwa nafasi mbele za Mungu kuliko kwa nafasi katika wanadamu. Maana wanadamu siku leo ndio pale nafasi kwao, lakini siku moja wakiamua kuvunja moyo au ndio walipata nafasi kwao. Siku moja wakiamua kwamba hawakutaki tena, wao ndio pale kibali cha kwao. Lakini wao ndio pale kibali wa kwao kwa Mungu. Mungu atakuonekania na atakuonekania siku zote za maisha yako. Hivyo ndani ya yote Mungu anapenda kwa sababu maneno haya. Niawi. Mungu ambaye anatawala siku zote. Mungu afika baada. Mungu mkono wa Bwana. Mungu mkono wa Bwana. Sasa umwezi kwa hawala. Kwa Mungu anaupenda, ukuwe na utukufu wewe.